jirani tupate fursa hii ya kusema hili moja kwa moja ya kwenu wenzetu wa Kishukrani, maana na umuhimu mkubwa kidogo. Afisa mashindano hapa amesema dirisha la usajili kujaliwa linafungua kesho. Tayari tumeshafanya mawasiliano na vilabu vya Premier League kwa mwaka huu, utakuwa na mabadiliko kidogo. Moja ya mfumo wa ligi ya daraja la Premier League ya 20 kwamba itachezwa kwenye mfumo wa home and away mawili. Taarifa hiyo wanaklabusika, lakini pia tumezungumza na klabu hivyo umuhimu wa kusajili vijana wenye umri sahihi, lakini pia msimu huu vilabu vinatakiwa kuwa na timu mbili za vijana. Hili nalo timu za Premier League ikiarifiwa daraja la kwanza, timu ya under-20 na timu ya 17. Kwa hiyo usajili wa vikosi hivi viwili kwa timu za Premier League first division na second division, dirisha lake itafungwa tarehe 17 Agosti. Na kwa hiyo basi iliniopea muda basi nisome haraka haraka tutarishia hapa, na kama tutakuwa na nakala za kutosha tutawapa. Mashindano ya vijana chini ya chini yanatarajiwa kufanyika kati ya mwezi Oktoba 2018 mpaka Aprili 2019, kama ambavyo Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF alipotangaza msimu huu utakuwepo na mashindano ya vijana kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 20, miaka 17, na tutakuwa na mashindano chini ya umri wa miaka 15 tutakayocheza kwa mfumo tulikuwa tunatumia pale nyuma. Tunakusudia kuboresha kidogo katika chini ya miaka 17, huku timu za daraja la kwanza na daraja la pili zitatakiwa kuwa na timu za vijana wenye umri chini ya miaka 17 kwa Premier League ya under-20 na First Division, Second Division na Under-17. Ligi ya Under-20 itaanza Oktoba ikishirikisha timu za vijana kwa vilabu vyote kwa mtindo wa nyumbani na ugenini, huku mashindano ya Under-17 yatakayoshirikisha timu 68 za vijana kutoka vilabu vya ligi kuu daraja la kwanza na daraja la pili yanatarajiwa kuanza Novemba 2018. Michuano ya Under-15 itashirikisha jumla ya timu 35 kutoka mikoa yote Tanzania bara na visiwani, ambayo inatarajiwa kuchezwa mwezi Disemba 2018. Hizi timu 35 ni kwa ngazi ya taifa, mchakato wake tunakusudia uanze mapema kidogo kwa mfumo kama tulivyosema mwanzo tulikuwa tunatumia kwenye kopa. Mara hii tutaongeza kidogo, tutaboresha kidogo katika ngazi za chini, hawa watoto wacheze kwa mtindo wa ligi. Dirisha la usajili kwa wachezaji wa Under-20 na Under-17
itafungwa Agosti 17. Kwa hiyo kwa usajili ya hawa vijana dirisha bado liko wazi, tofauti na usajili wa senior teams za Premier League, dirisha linafunguliwa. Kila klabu inasusia usajili wa wachezaji wasiozidi 22 kwa timu za under 20 na wachezaji wasiozidi 22 kwa timu za under 17. Sasa tunataka kuwa kwenda ndani zaidi kwenye ithibati ya umri. Na kwa hiyo kwa upande wa vijana, moja, tunahitaji cheti cha kuzaliwa au kitambulisho cha uraia, passport. Pili, fomu ya shule ya msingi T79. Lakini pia tunahitaji cheti cha daktari. Cheti cha daktari kusaidia pia kujiridhisha kwenye zoezi letu la ithibati ya umri. Wachezaji hawa mara nyingi kuna timu walizopitia, na hii players passport tunahitaji. Mara nyingine tunaweza tukamkamata mchezaji nasema na miaka 17 lakini kishacheza misimu kadhaa kwa nyuma kwenye timu mbalimbali. Hili nalo bilango ya usajili. Of course majina matatu ya mchezaji, ili kwenye system tusipate utata, na picha ya passport size. Bila shaka kunyongeza kidogo ni maombi ya afisa wetu wa mashindano aiweke kabisa kabla tujaona kuhitimisha. Kwanza tunataka kuwa na mashindano mengi ya vijana ili kupata vijana wengi wapate kucheza, lakini sio kucheza, tupate muda mrefu wa kucheza. Sasa kwa maana kupata muda mrefu wa kucheza lazima uwe na michezo mingi. Kwa hiyo under 20 week itakuwa na timu 20 ni pale mgeni. Inaanza Oktoba na ligi inamalizika mwezi wa Aprili. Kwa hiyo tuna imani ndani ya miezi 7 hii watakuwa na timu ya kucheza ligi ya 20. Na sio kucheza katika kituo kimoja. La pili ni under 17. Under 17 itakuwa na timu zote zinazoshiriki ligi kuu, timu za ligi daraja la kwanza na timu za ligi daraja la pili. Haya ni mabadiliko ambayo yako katika kanuni za msimu huu kwa ligi zote tatu hizo, kwamba kila klabu lazima iwe na timu ya vijana, na hiyo timu ya vijana ndio itakayocheza ligi hiyo. Kwa hiyo ligi hiyo itakuwa na timu 68, 24 daraja la pili, 24 daraja la kwanza na 20 za ligi kuu, ambao watacheza pia ligi kupata bingwa wa nchi wa umri chini ya miaka 17. Lakini pia tutakuwa na under 15 Desemba, na under 15 itachezwa katika mfumo ambao tumetumia toka zamani kwa kila mkoa kuja na timu yake ya vijana kwa ajili ya kushiriki michuano hiyo. Kwa hiyo michuano itaanza kwa ngazi ya wilaya, watapata timu ya combine ya mkoa na timu ya combine wanaje kucheza mashindano ambayo yatafanyika kitaifa kupata bingwa wa 15. Lengo lote hili ni kuhakikisha kwamba hao wanaitwa vijana wanapata nafasi ya kucheza katika ngazi tofauti. Kwa hiyo hiyo ni zima kubwa sana ya shirikisho. Changamoto ambayo ilikuwepo ilikuwa ni upande wa usajili. Usajili ulikuwa ni changamoto sana kwa upande wa umri, kwa kujua wachezaji umri sahihi. Na kusema under 20 tunategemea kwamba kweli mtu anakuwa na umri chini ya miaka 20 kwa kipindi ambacho anacheza. Sasa tunashukuru mfumo huu, mfumo mpya wa usajili ambao tunatumia wa FIFA Connect unatusaidia kwanza kuweka kumbukumbu za mchezaji, lakini pia kupata nafasi ya kuverify watu ambao aidha anabadilisha jina kutoka upande mwingine kwenda jina sehemu nyingine na kutumia vichelele, kwa sababu mfumo pia una nafasi ya kuverify picha ya mtu anaye kwenye system. Kwa hiyo kama ulikuwa unaitwa Abdi klabu A, ukienda klabu B ukisema unaitwa Juma, ile picha yako italeta notification. Na
nadhani kwa wasajili klabu wanajua sasa hivi wanakutana nani. Kwa hiyo kwanza ni mfumo mzuri, swala la kupiga huko na huko halipo, linaondoka. Lakini sasa hilo lilikuwa ni swala la majina na kubadilisha jina la mtu. Naongelea sasa swala la umri. Swala la umri, mkurugenzi ametaja kuna vitu ambavyo tunahitaji kwa usajili. Na labda nikianza kwa upande wa usajili wa wakubwa wa timu za ligi kuu na jarabara ya ligi kuu ya kesho. Pia mahitaji haya yalikuwepo, labda yanapishana kitu kimoja tu au viwili. Kwamba kwenye usajili nataka cheti cha kuzaliwa. Na kisha waweza toka awali kwamba imetiwa pia na kuwasilisha na wasiliana na RITA kwa ajili ya kuverify. Kwa nataka vitu ambavyo ni halali vilivyotolewa. Kama mtu ana cheti cha kuzaliwa awe na kitambulisho cha uraia. Kama hana kitambulisho cha uraia tunataka awe na pasipoti ya kusafiria. Kwa wakati hizo document tatu. Moja hapo atakao tuwekea itatumika kwa ajili ya kuverify. Utambuzi wa mhusika. Cha pili tunaongelea kwa hawa under 20 na under 17, nataka cheti cha kuweza fomu ya kuweza darasa la 7. Kila aliyesoma shule ya msingi una fomu inaitwa TSM9. Ile huwa inajaza kutoka unapoanza shule. Kwa hiyo tunahakika kabisa ile ina umri sahihi, wakati tunaanza shule ya msingi baba yako au mama yako hakuwa na mawazo ya kupunguza umri wa mchezaji kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa tuna imani kabisa shule uliandikishwa kwa umri wako uliokuwa nao na ndio ambacho utakitaji kwa ajili ya kuverify pamoja na cheti cha kuzaliwa na kitambulisho. Lazima kifanane taarifa zilizoko kwenye TSM9. Cha tatu ni cheti cha daktari kwamba afya ya mchezaji pia kupimwa kabla ya kushiriki mashindano ni muhimu. Ili utakapomchomeka mchezaji ya kupimwa na kupata dharura yote au tatizo lolote, sisi tunaanza na daktari ili verify kwamba yule mchezaji alihusika au alimthibitisha kwamba yuko vizuri na anaweza kucheza. Cha nne ni makubaliano. Mkataba kwa maana ya makubaliano, hata kama mtu anacheza utakuwa unamnunulia viatu au utakuwa unacheza tu unamnunulia jezi. Kwa hiyo inamaanisha makubaliano hayo kwamba huyu yuko hapa na anachokipata kutoka kwetu ni kitu fulani. Tunataka hiyo makubaliano pia yawepo. Ili kuondoa utata baadaye ya kwamba huyu mchezaji alikuwa sehemu yangu baadaye akapotea. Na hii tumeweka katika kategoria ya miaka 20 na 17 kwa sababu solidarity na compensation ya FIFA inaenda mpaka miaka 23. Wakisha kuka mtu miaka 23 ina maana huyo tena hana compensation yoyote. Kwa hiyo kwa hawa nataka kujua hivyo vitu ili atakapohama kwenda klabu nyingine asiwe na hama meneja tu anakuja kuchukua anasema alimlea au alifanya kitu fulani. Cha tano ni historia ya mchezaji. Yeye anaita player's passport ambayo inaelezea mchezaji toka akiwa na miaka 12 amepita wapi. Kwa tutaanza na hawa kwa sababu ya under 17 na maana tunamwambia kama alikuwa kwenye klabu yake toka akiwa na miaka 15 tutajua. 16 na kuendelea. Hiyo nao ni lazima iwe katika usajili huu under 20 na under 17. Cha sita ambacho tunasema ni majina. Hata kwa wakubwa tunakutana nao majina yaliyo kwenye cheti na majina yaliyo za tofauti. Kwa nataka majina yaliyo kwenye kitambulisho chake au pasipoti yake ndio hayo ambayo yajaze kwenye nini? Kwenye usajili. Na cha mwisho tunataka picha ya mchezaji ambayo itakuwa ni clear inaonekana. Na mfumo wa usajili pia unatoa nafasi kuweka picha. Wana kitu chao wamekiweka kama image, yani lazima ile picha niweke iweze kufit katika ile skeleton yao. Kwa hiyo tegemea lazima picha yako iwe itakuwa ni nzuri ambayo itafaa kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo vitu hivi hapa saba ndio vitatumika kwa ajili ya usajili wa under 20 na under 17 ambao dirisha lake sasa hivi litafungwa tarehe 17. Kwa upande wa ukubwa wenyewe kuna kosa ni hii TSM9 tu. Na pia passport kwa sababu wengi wamekuwa ni wakubwa. Na mfumo huu ndo tunaanza kwa mara ya kwanza nchini, ni mfumo mpya kabisa. Kwa hiyo kwa hawa kwa Premier League, First Division na Second Division hawakuwa na vitu vingine. Ila vilivyoko vingine vyote pia wanavifuata. Kwa hiyo ni mfumo ambao utasaidia sio tu sisi kama shirikisho, hata nyinyi mtakuwa mnaweza kupata baadhi ya kuingia kujua nani kutoka kutoka na mwingine gani kwenda sehemu nyingine. Ni mfumo ambao unatumika na nchi nyingi. Na kuna baadhi ya vilabu tu wamejaribu juzi kuchukua wachezaji ambao washakuwa sehemu nyingine wakakutana na hiyo kwenye system. Na kwa tayari mchezaji ashasajiliwa na yuko. Kwa hiyo kimsajili ni application. Kwa hiyo sisi ni maendeleo makubwa kwamba tunaweza kugundua kwamba nani anaiko upande mwingine kati ya wachezaji wa sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni kwa upande wa 20 na 17. Kwa upande wa wakubwa alishafungwa kesho kama ndio washasema rais na mjana. Speed inaona jana imeongezeka, watu wanataka kufanya usajili. Na tuendelea kuwahimiza tu wakamilishe usajili ndani ya muda ambao umewekwa ili wasikutane na kazi zingine za kikanuni ambazo wanaweza kukutana nazo. Na kwa ambao
ambao hawajaanza na wasitiza waanze. Ligi kuu kuna timu tano hazijaanza usajili mpaka sasa. Sasa hatuelewi, na tukiambia wanasema watafanya. Ligi kuu ambao hawajafanya chochote mpaka sasa ni Afrika Lion, KMC, Mtibwa Sugar, Mwadui na Azam. Hata jina moja hawajafanya. Ndiyo hata wamejiandaa kumaliza leo mpaka kesho. Kwa hiyo ndipo bado timu za ligi kuu. Daraja la kwanza wengi wamejitahidi sana daraja la kwanza. Vilabu vingi. Kwa asilimia zaidi ya 80 daraja la kwanza wameingia kufanya usajili na daraja la pili vile. Kwa hiyo tuwakumbushia tuwazingatie kwamba kesho ni mwisho na wafanye hivyo. Extension iliyopo ni kwa ajili ya under 17 na under 22 ambao watasajiliwa kwa timu zao kwa mishahara hizi za wakubwa. Asante. Wewe kijana. Unafanya nini dishati kwa mwanangu saa hizi? Naam. Unafanya nini? Hapa. Yes. Eh? No. Wewe ni kibaka. Baba. Hapana. Ila. Nani huyu tena? Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta. Hapana. Isa nyumbani kwa watu. Hapana, wewe ni kibaka. Hapana mzee. Obe. Chabu za nini? Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Technofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133 ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani Kibaha kwa Matias mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inaotangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 kwa mwaka wa masomo 2018-2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika. Ni katika combination au taasisi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa. Huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha. Malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja Dar es Salaam, Msimbazi Center Dar es Salaam, Mwanza Soko Kuu duka namba 27 na Palace Hotel Arusha. Wote mnakaribishwa. Msangani Secondary School. Learn to excel. Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako, upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii. Kisha utajaza taarifa zako. Kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la bus. Kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city. Kisha utabofya proceed to booking. Kisha utajaza taarifa zako. Kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.